Mimi siko hapa kuambia ati nimemwambia ukiletewa kitu chukua kula sema asante but never sell your heart, never sell your soul. Yeah? Sina namna hiyo. Na msikuje hapa. Yeah? Tumekaa miaka hii yote na amani. Eh? Sasa unaona hati ndio mtu aseme hii ni territory yangu, eh? Unaenda mnatupia Raila mawe. Githurai. Eh, ati na matusi. Hizi mahasara. Alright? Unafikiria ya kwamba hata yeye hana vijana? Si mliona ile ilitokea the next day? Wababu wazi, kama ni mawe. Sababu kila mtu ako na story yake. Tupa ni tupe, ama kama ni kuongea tuketi kama na tuwe wangwana na tuendelee mbele pamoja. Eh? You know? Haini usijaribu kutumia kifua hapa. Hakuna mtu hana huo uwezo. Eh? Sisi isipokuwa ni kuzeeka kidogo, we were quite expert at some time before. Lakini sasa hiyo hatutaki. Na hatutaki vijana hiyo maneno. Ha?